నా అలాంటి వాడు నన్ను కేలకద్దు సస్తారు అని చెప్ప. రైట్ అసంతసానా na ikiwa ni star moja tena hapa basi maridadi zaidi star moja tena hapa basi mbele shaka para kabambe zaidi nikiwa kabla hatujakuja kuanza picha letu hapa basi mbele shaka pale rasmi kibisha na kufahamisha kwamba na kweti horror cinema is a special request kutoka kwa Nepa video show Mabera ni sehemu moja kuropando wa Migori County. Asante sana. Is a special request kutoka upande wa Nepa video show hapa basi kwa ni upande wa Mabera Migori. Nepa video show, this one is yours. Asante sana. Maridadi. Mewa hapa basi tena na kufahamisha ni kama venye nishakufahamisha this time round kwamba na kweti this time nikiwa studio na select movie zenye nyinyi wote basi mumeweza ku request. Lazima uwe member. Kuwa member, tuma jina lako na namba yako hapa basi bila shaka pale kwa 0 7 2 4 2 7 9 6 yani 0 7 24 27 96 49 ukituma namba yako hapo kisha hatimaye basi utapata ujumbe kutoka kwa kompyuta ambao unakuambia wewe ni member yani karibu member na unapewa namba zako za kuwa member na kisha hatimaye hapa basi inakuwa ni rahisi kwako ku make request ama kutoa maoni yoyote yale hapa studio wanzo Kimonda Studios, DJ Afro Studios, this time around hapa basi nyinyi mafans, nyinyi mamembers, haswa mamembers ndiyo muna request zile movie munataka basi niweze kuwa andaria. Asante sana bishi na ikiwa ni bila kupoteza wakati mwingine wowote ule hapa basi bila shaka pare dogo brother wapenzi watazamaji na tena ikiwa hapa basi ni stare moja iliyo hapa basi arashaka pare kabambe zaidi tukiandamana na introduction tuna kuingilia hapa basi bila shaka pale hadi kwenye mwanzo wa sinema ni picha ambayo imeandaliwa na Alu Ajun utampata hapa basi kwenye horror cinema hapa napo yani huku ni sehemu moja hapa basi bila shaka pale ambazo zinajulikana kama vile Vizag. Hapa ni upande wa Vizag. Yaani Vizag ni moja kati hapa basi bila shaka pale ya miji mikubwa ya India. Mwanzo rashaka basi hapa ni nchini India. Muji ujulikana hapa basi kama vile Vizag. Upande wa Vizag kuna banka ambalo liliweza kutangaza 2% profit. Unaona? 2% profit. Yani ukiweka pesa zako unapewa discount ya 2% papo hapo. Kwa hivyo kama umeweka shilingi 2 inazaa dururu 2. Kama hivyo yani 2%. 2% ni pesa mingi sana mtazamaji. Kwa hivyo watu walikuja wakaweka pesa sana. Mpaka lile banka likawa hapa basi limefikisha $150 million. Kwa hivyo chairman aliweza kupigwa simu akafahamishwa hapa basi pesa zimepita kiasi kwa lile banka. Ndio huyu chairman wa lile banka. Chairman wa lile banka mwenyewe ndio huyu. Unaona? Chairman alifahamishwa. Jina lake hapa basi bila shaka pale huyu chairman ni Frada. Kwa hivyo chairman aliweza kufahamishwa. Na elewa kuwa chairman sio kumaanisha ati wewe ndiye mwenye bank. Hapana, wewe ni chairman. Mwanzo bank linakuwa basi liko na shareholders. Unaona? Wewe tu ni chairman, wewe ni msimamizi. Lakini bank liko na wenyewe. Wewe unasimamia lakini bank iko na shareholders na kadhalika. Watu waliweka pesa mingi sana kwa lile bank. Kumbe chairman wa lile bank alitangaza 2% increase na akaconvince yani akasikiza shareholders waweke 2% ili bank liwe na pesa mingi zaidi kwa sababu ako na plan ya kuiba pesa kwa lile bank. Kwa nini nataka kuiba pesa kwa lile bank? Jo nataka kuwa mwanasiasa.
na tayari ametayarisha kikosi cha magaidi. Na upande wa nyuma hapa basi kuna jamaa kwa jina la Mote. Mote ni mtu wa kudili hapa basi bila shaka pale na mapassport. Kwa hivyo wako na plan. Mtazamaji nataka usikize na uelewe vizuri zaidi. Bank fulani limetangaza 2% increase. Kuweka pesa zako unapatiwa hapa basi bila shaka pale 200% faida papo hapo. Watu wengi sana wakaweka pesa kwa lile bank. Lakini chairman wa lile bank, baada ya pesa kuwekwa mingi sana kwa lile bank, chairman wa lile bank anataka kuiba pesa kwa lile bank. Na tayari ameshatengeneza kikosi cha magaidi ndio hawa. Unaona? Na hawa kwanza ni mabrothers. Hawa ni mabrothers. Mmoja anajulikana kama vile huyo anajulikana kama vile Bitu. Unaona? Na brother yake huyu mdogo mwenye amepatiwa kikombe anajulikana kama vile Lala. Bitu na Lala ni mabrothers. Huyu naye ndiye chairman. Akamwambia mimi nataka muende mpore hizo pesa zote. Kisha hapa basi Mote atawapatia ata organize visa, tikiti ya ndege, passport, chap chap. Kisha naye Bitu ako hapa basi na Bubu. Bubu ni huyu demu yake. Bubu ni demu yake. Haongeagi na hasikiagi. Yeye ni Bubu. Alright. Chama ndiye huyu. Wanafaa kunyakua $150 million. Na $50 million zitakuwa zao. Zitasafirishwa. Lakini $100 million itabakia ikiwa ya chairman. Hata hivyo, ilibidi basi waweze kutafuta watu wengine. Wakadai, ili hii mission iweze kuwa successful, iweze kufaulu, lazima tuweze kutafuta watu wengine kama nane hivyo kutusaidia kwa hii kazi. Mbe. Lakini Lala alikuja kuuliza Bintu, tutadeal aje na wanapolisi juu wanapolisi watakuwa wengi. Lakini Bintu akamwambia, sikiza, mimi ni kama umeme, na tena tunaongezea watu wengine nane, hakuna mtu anatuweza. Tuchomoke hapa basi bila shaka pale upande wa hapa basi tuchomoke upande wa Vizag, tukuingilie upande wa Hyderabad. Hapa sasa ni upande wa Hyderabad, na ambapo tunakuja kumpata jamaa Restaurant kwenye Horror Cinema, jamaa kwa jina hapa basi bila shaka pale la Alu Ajuna. Asante sana Maridadi. Alu Ajuna mwenyewe ndiye huyu. Wanapuria gara zenye hizi basi bila shaka para kuwa na baba yake. Na wanakaa maisha ya ufukara, yani ya umaskini. Na kila siku hapa basi bila shaka pale Alu Ajun anamwambia babake kuwa yeye hataki kuwa maskini. Unaona? Anamwambia babake hapa basi bila shaka pale kama kuna kitu ambacho yeye hataki ni kuwa maskini. Lakini babake ni anamuuliza atakuwaje tajiri? Na ili hali analalaga usiku saa 4, anaamka asubuhi saa 6. There's no way anaweza kuwa tajiri. Lakini anamwambia anajua one day one time ataangukia. Yeye ni wale watu wa kuona basi ataangukia. Kumwambia usijali. Naweza angukia kitu kama shagwe mtaani. Ala? Eh? Nitakuja kuangukia shagwe mtaani. Nipatiwe milioni 3. Lakini mimi sitakuwa maskini. Yeye anaamini hapa basi bahati. Ila? Lakini babake anasomesha wale watoto mwanzo, kuna watoto wengi sana, watoto wake, wajukuu wake hapa basi bila shaka na kadhalika. Lakini anawaambia hakuna kitu kama bahati kwa maisha. Maisha ni kung'ang'ana. You have to work hard. Hakuna ati bahati ati kuangukia. Hapana. Huwezi kaa kwa maisha ati wewe unategemea tu ati shangwe mtaani. Ni kweli unaweza angukia ndio, lakini you cannot base your life na shangwe mtaani. Unaona? Kwa hivyo mamake pia alimwambia vile vile sistake alikuwa gara zenye uizi. Harikadhalika kuna watu wengine nao walikuwa wamekuja kuomba chakula. Unaona? Kuna maskini wengine wako kuro pande wa nje wanataka kuomba chakula. Lakini jamaa wetu aliendelea kubishana babake. Akaambia babake, wewe unakosaka pesa juu ya kuwa mkaziaji. Hujui kujaribu bahati. Eh? Hujui kujaribu bahati. Hebu kama sasa nipatie 10,000 nienda nikajaribu bahati ya sport pesa. Babake akamwambia, uko na hakika unajua 10,000 ni mshahara yangu ya miezi 3? Eh? Lakini hapo akasikia mambo inatangazwa. Ati leo hii kuna hakika kuna mechi mzuri. Akaambia babake, wewe nipatie 10,000 niende nijaribu sports pesa. Nikijaribu sports pesa, naweza angukia sports pesa, hapo niangukie nini? Shagwe mtaani. Mara moja nitakuwa tajiri. Haya. Unataka kusema yani mimi ni mjiga ati nimekuwa maskini kwa sababu ya kukosa kujaribu bahati? Okay. Sitakataa.
na kupatiwa pesa ukajaribu bahati. Wacha akajaribu bahati anaweza kukia shagwe mtaani ala. Ande kuda babu ni urkowe. Na dadake akauliza, yani upatiane 10,000 na mimi ujai nipatie hata 1,000 akabwe kaa chini. Siku hizi michezo ni mingi. Hata anaweza enda Inoro TV ajaribu kitu kama vile gari ya monyaka. Anaweza enda agukie shagwe mtaani. Eh? Kuna sport pesa. Mambo ni mingi. Sasa jamaa yetu aliamua kuchomoka kwenda kujaribu na akapatiwa 10,000 na babake. Mwanzo babake alihudhika sana. Mwanzo jamaa anamwambia ati dadi sisi ni maskini juu wewe ujui kufikiriaje mambo ya shagwe mtaani, fikiriaje sport pesa, eh? Hufikiriaje kuna kipindi na kujaga na itakwa gari ya monyaka. Haya jamaa yetu akapatiwa pesa. Kumbe kupatiwa pesa, alikuja akaomba lift. Wale watu aliwaomba lift ni akina Bitu. Juu ameamua kwenda kujaribu bahati mtaani. Unaona? Yeye hapa basi aliamua kwenda kujaribu bahati mtaani. Alright. Na hawa magaidi na wao, huu ni ule usiku ambao wanaenda kufanya robbery. Unaona? Huu ni ule usiku hapa basi wanaenda kufanya robbery. Alicheza cheza na ile bidhaa stara kama hiyo. Bitu akamuuliza wewe, unaonekana wewe ni mtu mwenye nguvu zaidi. Unaenda wapi usiku? Kija mwito akamwambia ameenda kujaribu hapa basi sports pesa. Kuna pari anaendaga kufanya betting. Yani kuna pari frani anaendaga kwa casino kufanya betting. Hapo ni pambapo ameelekea. Alright. Wakampatia lift hapa basi pereisha kapara stara kama hiyo. Lakini akastukia hawa watu wana kuna station frani. Wanapenda sana kusikiza Inoro FM. Yeye akaona hawa watu wanapenda kusikiza sana. Na akachomoka. Na mtazamaji nataka ujue na ushike na uelewa kitu moja. Hawa kina Bitu, kina Lala ni wezi. Na wako njiani kwenda kupora bank frani. Check maneno. Na jamaa yetu akachomoka. Kwenda kuchomoka karibu kanyango na pikipiki. Cheki. Karibu kanyango na pikipiki. Wululu ya ye. Kuna pikipiki ilikuwa inapita ana zenye wizi. Karibu mkanyaga. Lala, wewe, ai, check maneno. Baka wakashtuka kashindwa huu jamaa kwa nini nani. Basi kama kawaida basi yeye aliweza kuingilia paro na kuja kufanya betting. Hapa nipo wanakuja kufanya betting. Unaona? Hapa nipo wanakujaga kufanya hapa arashaka paro ukipenda betting shisha. Check maneno. Alright. Jamaa wetu alikuingilia. Jamaa wetu hapa arashaka paro aliweza kukuingilia. Asli mababu degar mangam sabatham chesachana. Hey, chala simple vishayam ra. Dhoni gaadu kottadu anko, lakh vastundi. Kottaledu anko, 12,000 bokka. Na daggara 10 undi. Akapatana na mabishti wake. Akapatana na mabishti wake, okay. Mabishti ambao hapa basi waga wana bet pamoja. Yo, yeah. Ala. Na elewa, kwanza kuna ule sasa master wa betting ndio huyu. Elewa kwa inchi zote, betting, lazima uwe na barua. Sasa kumbe hapa, hawa hawanaga betting. Hawana barua ya betting. Sasa kuna mechi zinaendelea. Sasa ni kubet hapa sports pesa ya huko ni una bet alafu unakaa hapo. Hakuna kujia ti sports pesa ikitumie pesa. Ukishinda hawa kuna agent wa sports pesa anakupatia pesa papo hapo. Kwa hivyo pesa zinaekagwa kwa raizi. Hivyo watu wanaendelea kubet. Jamaa wetu akaendelea kubet. Ana lakini right on time. Wakiendelea betting, polisi wakakuingilia. Check maneno. Wana polisi wakakuingilia. Kisha wakajifanya hakuna kitu. Lakini kumbe wana polisi walikuwa na information. Na hiyo information maodo ni mele, mabo ni mawili. Tuwaweka dani ama mtupatie pesa nyangao. Inspector kaulizo kwa nini unakuja hii ni kirabu? Hakuna kitu inaendelea. Problem. Kaambua sikiza. Kuna mtu ametuambia kila kitu. Hapa mnafanyaga betting. Na pesa ndizo hizi. Tunajua kila kitu. Ikasemekana wawekwe ndani. Sasa jamaa wetu aliona ni kama wale watu akina Bitu ni kama ni walimseti. Akajua mumeniseti. Aru Ajun juu aliambia akina Bitu anakuja hapa kufanya gabbling. Aliona kama akina Bitu ndi waliweza kumseti. Unaona? Hey, bada. Bala ni kutisikira. Bada. Nenu maatadithe enta kamdi. Kwa hivyo aliweza kumita ure inspector. Nakitilidama. Akaambia inspector wacha ni kuambie. Kama ni cha kusemana, mimi nilikuwa nimekuja hapa kweli kufanya gabbling. Lakini kuna kitu nataka kukuambia. Leo usiku kuna robbery itafanywa. Leo usiku kuna robbery itafanywa. Hata kitu gani? Sasa unataka kujifanya ati wewe unajua mambo kuliko serikali eh?
Kamwambia wewe niamini ama usiamini, lakini ugoje tu nikuambie. Leo nikukuja hapa nilipatiwa lift. Okay, hebu endelea kupatiana mshene, endelea kupatiana porojo. Kwa sababu inajua tu ni porojo, hakuna kitu mzuri unasema. Nipatie porojo. Nipatie porojo yako. Akamwambia leo kuna bank moja kumedepositiwa pesa mingi zaidi. Na kulingana na venye ambavyo nilipata habari ni kwamba na kuitwa kwa hiyo bank kulikuwa na itrafu ya mitambo ya kuangalia security system. Kuna inside job, sijui ni nani, lakini najua kuna bank inaenda kufanyiwa robbery. Na nikikuja hapa kuna watu wamenipatia lift. Walikuwa wamebeba mamask, walikuwa na ume wengi usiku, walikuwa na masiraha, wanaweza kuwa wakienda wapi? Wanaenda kufanya robbery. Kulingana venye niliwaangalia hivi, niliwasoma kisaikolojia na kipawa chenye ambacho Mungu amenipatia, niliweza kujua wanaenda kufanya robbery. Kwa hivyo either uende ukawashike ama ukae hapa, ama niambie tuende tukawashike. Venye ambavyo wamekuja kutuharibia gathering yetu, hata wao junajua huenda ndio wamepiga simu polisi, hata wao wamepiga simu polisi ili nyinyi polisi mkuje hapa. Mkikuja hapa kwa hakuna mtu wa kwenda kuwafuata. Oh, wana polisi wakajua. Hapa ni upande wa vizaga shasha. Ala. All right. Cheki maneno. Sasa jamaa wetu aliandamana na wana polisi. Mwanzo wana polisi wamegundua kuna robbery inakuja kufanywa. Edo, macho sasa. Cheki venye polisi walikuja kufanywa, cheki. Pigwa risasi. Wanaingia kwa banka sasa na bunduki ni silenza. Akina Bintu. Ero, hii ni robbery, hii ni mambo watu wanafanyaga pole pole. Di unasikia mtazamaji hata mimi naongea pole pole kwa sababu hii ni robbery. Robbery itakagi ati uongee na nguvu, hapana. Wandi. Alafu cheki, wametafuta expert wa waya. Expert wa waya akimaliza ku disconnect anauawa. Nini katema? Tunahitaji watu wachache. Hiyo ndio ilikuwa plan ya kina Bintu. Wakamaliza polisi. Cheki. Sasa wenye bank wenye walikuwa kuropa ndo ndani wakasikia mlio wa silencer. Kisha kutazama wakaona kikosi cha kimajangili ambacho kinakuingilia. Fasta fasta ni kuhepa na kujifungia. Wakiongozwa na Bintu. Wale wezi, wale magaidi wanaongozwa hapa basi na jitu kwa jina la Bintu. Hivi ndivyo na ambavyo bishara shakapara na kuingilia. Kwanza makamera, ma CCTV wanaziona kando. Wanaziona kando stara kama hiyo. Cheki. Ma CCTV shasha. Kisha wakawasha taa. Si ati wanataka kufanya robbery ati kukiwa na giza, hapana. Lakini CCTV kamera kamera kwa kando. Hivyo ndivyo wanafanya. Mtazamaji, hivyo ndivyo wanafanya. Kamera wekwa kando. Santa sana. Kikimanino. Washalala. Alright. Ikawa basi hivyo ndivyo ambavyo wanafanya. Jamaa akufungua gate. Akowara zenye waizi. Kumbe hapa kuna pahali ukifika unagonga kwa shock ya 10,000 megawatts. Cheki. Kumaanisha inakuua papo hapo. Kuguza hapa shock 10,000 megawatts. Unakufa papo hapo. Hao ni moja kati ya wale watu walitafutwa. Ingailoka ni maana mopenje. Hapa tuwezi tukafungua. Lakini Bintu akawaambia tuko na information ya kutosha. Wale watu wanaekaka funguo wako papa hapa. Na hapo ndipo pesa zilipo. Kwa hivyo ni kuwatafuta, kujua pahali walipo na kuchukua funguo. Waliona pahali wamejifungia. Ndio chama ndio wapatie information zote. Lakini wanataka kupunguza watu. Cheki. Alipiga hiyo marasasi. Tumia gazeti kama silencer. Nataka kupunguza watu. Hawataki kwenda wakuwa watu wengi ili pesa ziwe mingi. Oh yeah. Ah! Wa! Sasa kwanza wanastua wana majifungia. Lakini hawa lingia ai. Mbono umeua wenzetu? Hizi pesa hatuwa kugawana tukua wengi na kazi yenyu imeisha. Haya. Ati kazi yetu imeisha. Waka akawanza sasa. Bintu akawanza. Bintu akawanza. Wale majengi wengine. Bintu akawanza. Na Bintu upando mkono. Ni wazimu. Ni wazimu. Bintu upande wa mkono. Anakuwa gawazimu. Washalala. Kuamaliza. Anapunguza gharama ya kugawana pesa. Huyu akafika.
mbona unaua watu wetu? Kwa nini umewaua? Nuva? Why did you kill them? Oko! Shhh! Nyamaza! Srinivas? Nyinyi? Watu wanauliwa hapa. Kwa hivyo, leteni funguo, juu tunajua mko hapo badala muuawe. Already kuna watu watano hapa wameuawa. Na nyinyi tunajua mnataka kukula sikukuu, hamtaki hii mwaka isha na mnaiolete funguo. Chukua, tuko na haja sana na hii Christmas. Kuchukua funguo, wakategwa. Kisha, patwa chupa. Kwanza aligongwa na bunduki upande wa nyuma, uwe kakuja faster, akafungua mlango. Pesa ndizo hizi. Chapazi kwa hapa, ni kweli. Ndizo, cheki, mulima wa pesa mtazamaji. Mulima wa pesa. Wewe, kwa nini umeua watu wote? Kauliza bintu, kwa nini umeua watu wote? Yavara iskaji kisindi, padimandi fedi. Hizi pesa tutabeba na nini? Imagine pesa ni mingi, sasa shida ni kuzibeba. Wakaru, daru. Mbona tusibeba hizi pesa, kwa nini munataka tukutumaliza? Wacha ni kambu, wacha kuniua. Nyuma yako kuna machini ya kubeba pesa. Jamaa kuchungulia nyuma yake, ukuta ulibomorewa. Ero mtazamaji nisha kuambia this is an inside job. Pato wa moja. Wololo ya ye. Aligongwa basi na chuma stara kama hiyo. Kisha pesa zikafunguliwa, zikafungiliwa design kama hii shasha. Zile pesa zikafungiliwa design kama hiyo na kuvurutwa. Dugu, brother mpenzi mtazamaji, nataka ujione mlima wa pesa. Najua tangu uzaliwe haujawahi ona mlima wa pesa, hautawahi ona na haungewahi ona isipokuwa ni mimi nimeamua kukuonyesha. Walipunguza magaidi. Na wana polisi ni wakati wanafika sasa. Ni wakati wana polisi wanafika, cheki maneno. Wana polisi ni wakati wanafika. Ara nikalete mankeni ndo rakato. Mwana polisi akaambiwa sikiza. Kwa banka kuna haja ya kwenda huko. Kwa sababu already wameshatoa pesa na wanazisafirisha. Unaona hii? Hii ilitumiwa ku toa pesa juu ni mlima wa pesa. Sasa mwana polisi anaelezewa. Pesa, na ni kweli pesa ziliweza kuwekelewa hapa basi kwa track design kama hiyo na zikaondoka. Sasa mwana polisi anaelezewa na Alu Ajun venye pesa ziliweza kuchukuliwa na zikabebwa. Kwa hivyo chenye watafanya ni wafuate wale magaidi pale ambapo walipo. Mwanzo magaidi wamebeba zile pesa stare kama hiyo zikiwa ikiwa ni mlima wa pesa. Majengili akina Bintu wamejiseti sana. Sasa wana polisi waliendelea kufuata. Bradhake Bintu ama ukipenda zaidi hapa basi Lala. Lala ndiye ambaye ako na lile traka. Lala. Lala kambi unafuatwa na polisi, lazima uweze kukaa chonjo. Lakini ufanye hivi. Elekea hapa basi bila shaka pale kwa takataka. Elekea hapa basi kwa sewage. Elekea kwa sewage. Asante sana. Aliweza kuelekea mpaka kwa sewage. Mwanzo hapa hakuna mtu anaweza suspect tunaweza leta pesa mingi design kama hiyo. Alikuwa akampoko. Akaambiwa hapo ndipo ambapo tutaficha hizo pesa mpaka tuzubaisha wana polisi. Na usikubali kwa vyovyote vile wana polisi waweze kuchukua hizo pesa. Lala akazifunika basi bila shaka pale na takataka. Akazifunika na majani na takataka design kama hiyo. Zile pesa sasa. Akazifunika na majani na takataka. Kamoja kakabebwa na upepo wa hasara shaka pale sara kama hiyo. Wana polisi wakipita wakakaona, wakajua basi. Unaona? Wakajua hapa ndipo pesa zilipo. Lala akazificha stara kama hiyo. Dinga za mwana polisi nazo zikakwama. Cheki. Nelo wa Aru Ajun ameandamana na yule mwana polisi. Come on. My vehicle damage ende. Urgent ko VCIP left lane lo grande. Yeah, we are stranded. Ana. Huyu mwana polisi kwanza ni LCP. Assistant Commissioner of Police. Awesome. Yeye ni ACP. ACP. Uchak. All right. Hata hivyo, Lala akaambiwa uwa hawa mwana polisi kama sasa wamekwama. Sasa Lala alikuingilia. Leo mmoja ni mwana polisi na mwingine hapa si ni Aru Ajun. Kaanza kukabidhiana na wao shasha. Mwana polisi bunduki kakamatwa. Wakati bunduki ilikamatwa, Aru Ajun aliweza kuchukua hapa basi kichuma upande wa chini design kama hiyo. Akajua sasa ni kumtime yule majengili. Cheki. Kumtime yule jengili mwanzo. Jengili wanabishania bunduki hapa basi wakuwa na OCP, kuwa na ACP. Sasa jamaa wetu ni kukuingilia. Cheki amebeba silaha yenye inaenda kiwaka moto kisu chini. Sasa wanangangania bunduki. Wanangangania bunduki na bunduki kwa mikononi mwa gaidi. Bunduki lakini jengili alikatwa mkono. Kile kidole cha kuvuruta trigger kikakatwa. Jengili ni Lala. Na Lala ni brothake Bintu. Na Bintu ndiye anaongoza hii operation ya robbery. Na nyakati ni za kanyangiwa chuma akadungwa kumalizwa. Nyakati ni za usiku. Na msimu ni wa El Nino. Wow.
washalala. Lala kuisha maneno. Kwenda kupiga marisasi akawekwa brothake. Sasa bintu alitokwa na wazimu. Bintu alitokwa na wazimu. Alikuja na machungu. Mwanzo huyu ni ndugu wake watoka nitoka. Lakini aligongwa na dinga na wana polisi stara kama hiyo. Bintu na wana polisi waka kuingilia kwa mingi zaidi. Hebu ga hapa nyangao. Unajifanya kitu gani unapaka kofia hapa? Unajifanya ati wewe ni yoyoyoyo, unajifanya yoyoyo na wewe ni mwizi. Bali ngeje shift change. Sasa swali kabakia, pesa ziko wapi? Pesa mliweka wapi? Arajuna kaanza kumwambia SCP, pesa lazima ziko hapa. Hapana kijana, mtu angaje. Pahali kuna polisi wengi na mnaiu ziongee mambo ya pesa. Hawa watu tumekamata na asante sana kwa usaidiana wewe ni raia. Sasa enda nyumbani, wachie serikali fanya kazi yake. Wachie serikali fanya kazi yake. Na nakwambia hapa basi kuna nyesha mvua ya Nino. Ala, washalala. All right. Hata hivyo jamaa wetu aliletwa, alirudishwa kwa mabishti hapa basi na dinga na wana polisi. Mabishti walimtambua. Haya. Kina Agu babu ni mabishti wake. Yaani baba rais siku hizi bako unaletwa na polisi. Lazima ulikuwa umeshikwa na bangi ukawahonga. Sio lazima ushikwe na bangi. Ai imekuaje umeletwa na polisi? Ah. Naweza tangaza ubeste na polisi na wanilete. Kwani? Ati ubeste. Polisi hawana rafiki. Hakubabu kama ambia polisi, awana rafiki, lakini ya kandai oke. Hai suru basi, hakuna makosa nimefanya, nimeletwa hapa basi kwa sababu ya kufanya kitu poa. Hata hivyo, yeye na mabishti wake, waliamua kukula mziki. Alu, Ajuna, asante sana. Walikuja kukula mziki hapa basi yeye na mabishti wake. Kauni disetu ni kedanai. Siraku petta kannai nedammu kodte nee ketanna nee dappu kodte nee ketanna nee kannu kodte nee ketanna kottano pallu rannai naa shirt kenni bottalo unnai undi kenni tikalu unnai naa jeans kenni kannalu unnai cell number kenni sunnalu unnai maa nanna kenni baakilu unnai jelli kenni raakilu unnai tikka tikka prashnalanni tokkese neno July, I'm in it, get a night. Ulilayilayi, maru July. Ulilayilayi, maru July. Ulilayilayi, maru July. Ulilayilayi, maru July. Na lekkalo nane ye classu
నీ గోళ నీది నా గొడవ నాది మనకెందు కట్ట క్లాష్ నీ మెటల్ దాన్ని నాకే తెలుసు నీ చూపు గేమో అది టైం పాస్ ఈ లెన్స్ పెట్టి నువ్వు చూడగలవు నా సీరియస్ నెస్ టెన్త్ ఫెయిల్ మరి టెండూల్కర్ క్రికెట్ మాస్టరే కాలేదా పేపర్ బాయ్ టు ప్రెసిడెంట్ అబ్దుల్ కలాం కథ వినలేదా ఎవడి పెట్టు ఏట ముద్దు జాంతా నై అది తెలుసాలంటే నువ్వు సరిపోబన్నాయి ఉల్లాయి లాయి మహూ జులాయి ఉల్లాయి లాయి మహూ జులాయి మర్డారి Next number one radio station re. Kuna besti yake ambaye anakuaga basi kwa radio kila wakati ndiye huyu. Ha mali tu ama kwa jetago mutuli wa moyo. Nagutagire ugo igire gukwera. Ugo ndigo kuhana. Sasa walikuja kutembelea ndiye huyu. Mutuli wa moyo ni besti yao sana. Na ametangaza sana kuhusu vinyambavyo robbery imeweza kufanywa. Baada ya kukamatwa yani, inabidi bishi waweze kusafirishwa chini ya ulinzi mkali zaidi wala magaidi akina Bintu kwa sababu ya kusababisha basi robbery na kisha hatimaye waweze kutayarishwa kupelekwa mahakamani. Lakini usiku wenye walikuwa wasafirishwi. Usiku wenye walikuwa wasafirishwi. Hapa basi bila shaka pale kikosi cha magaidi zaidi ukipenda yule bubu alikuingilia anataka kumwokoa hapa basi Bintu bubu alikuingilia akapata lile dinga na wanapisi akalilipua design kama hiyo shasha akripua star kama yule bubu akripua lile dinga star kama hiyo na kisha hapa bati hapa basi hatimaye akaweza kuchomoa hapa basi bila shaka parok pena Bintu bubu aliweza kuchomoa Bintu santa sana Bintu mwenyewe ndio huyo. Ala! Kisha moja kati ya wale wanapolisi ambao walikuwa nasafirisha Bintu, alipigwa risasi kwanza kumalizwa na Bintu. Cheki venye Bintu aliweza kumfanyia. Majangili wenzake Bintu wamesha kuingilia. Mwanapolisi pigwa risasi kumalizwa. Wa! Ashalala. Wololo yaje. Sasa ni wakuje wachukue pesa. Mwanzo anajua Lara alikuwa ameficha pesa hara hizi. Lakini kufika walipata kumbe kaju imeyakisha moto. Plus pesa zao, plus zile takataka zingine zao, zote zimeteketea. Hawakuamini. Plus pesa zao, plus takataka zingine zote zenye zilikuwa gara zenye wizi, zimeteketea hapa basara shaka para stara kama hiyo. Takataka zimeteketea stara kama hiyo. Wa, sasa Bintu alitokwa na wazimu. Wakati huo huo, Aru wa juu naye alikuja kuamshwa hapa basi na ACP. ACP akamwambia, "Sikiza kijana. Wewe sasa ni kama swara." Swara mnyama. Kwa sababu magaidi waliweza kuepa kutoka gerezani. Endapo sasa wewe unahitaji kuwekwa ulinzi wa hali ya juu zaidi. Kuna hitajika manzi uweze kuwekwa ulinzi wa hali ya juu zaidi. Mwanzo kulingana na venye ambavyo tunaona hawa wanaweza wakakuangamiza. Kwa hivyo lazima uwe under police protection program. Ano? Kai. Sasa mbona mlimwachilia aende? Babaka akamwambia unaona? Uliniambia nikupatie pesa. Wendo kacheza mchezo wa shangwe mtaani. Sijui na sport pesa. Sasa umejiletea taabu ya kukaa under police protection. And bankless na 5 lakhs. Unaona? 5 lakhs sambachinda da. Sasa lazima uweze kusafirishwa. Lazima tuweze kutafuta pahali ambapo hapa tutaweza kukuficha. Akauliza sasa mnanificha mniweke wapi? Akaambiwa kuna sehemu fulani hapa basi kule kaskazini magharibi mwa kusini mwa Hyderabad ambapo unafaa kupelekwa. Akatai sasa mnanipeleka mnipeleke wapi? Akaambiwa uterekea sehemu fulani upande wa Hyderabad uweza kufichwa huko. Lakini jamaa wetu akadai kuliko basi mnifiche nikiwa uhai, wacha nijifanya nimekufa. Sasa jamaa wetu alijifanya amekufa. Cheki. Ikasemekana kumetokea ajali, wakaita mwanahabari, akaandika ile story, unaona? Ile story kwanza ikaandikwa kwa headline za Nairobian. Ati jamaa wetu wamekufa. Ili Bintu asimutafute. Kisha jamaa wetu wakatumwa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa hapa basi bila shaka pale upande wa Hyderabad.
Kambu uende upande wa Hyderabad. Na utakuja kupatana hapa basi bila shaka pale na mwana polisi fulani kwa jina la Sidhu. Ripoti nayo ikafikia hapa basi bila shaka pale Bintu. Kwa jamaa wetu amekufa. Iko kwa gazeti ndio hiyo. Unaona? Ati amekufa. Bintu amepata habari wa kuwa hapa basi bila shaka pale na Bubu. Sasa jamaa wetu aliweza kutumwa kwake ACP mwingine ambaye haba si bila shaka pale anajulikana kama vile Sidhu. Sidhu ndiye huyu. Dini wakasari. Hapa ndipo jamaa wetu atakuja kujificha. Kwa nini ajifiche? Atakuwa under protection. Alafu sasa kuna mwizi. Nani huyu? Brahmanathan. Asante zaidi. Brahmanathan anapolia gara zenye wizi. Hapa basi bila shaka pale kwake huyu Sidhu. Brahmanathan anapolia gara na huyu Sidhu. Amekuja kuona anaibaga tu vitu hovyo hovyo. Na hawa walikuwa wanafaa kwenda kumchukua jamaa wetu Alu Ajun. Unaona? Na tiskraudan. Kwani si ulikuwa umepigwa na simu kama bado ni mapema. Kumbe Alu Ajun alifika. Akafika kwa amekazwa na mkojo. Choi iko wapi? Ni padi hiyo. Hata wajui ni nani. Akafika. We. Nani wanakuja kwa ameenda kwa choo yetu? Sidhu alishindwa sana. Kisha akamwambia hii saa yenu iko nyuma. Saa ni karibu saa 3. Saa 3 kasoro pale kuna mtu tunafaa kwenda kuchukua. Akamwambia ndiye huyu mimi nishafika. Haya. Mkubwa alisema mimi hapa huku mimi ni pia na kwa ACP. Leo mtazamaji ni kama vinya kuna kuaga na OCS. OCS ni wengi. Sasa huyu pia ni ACP. Kaambua unaona huyu? Huyu ni mtoto wangu. Huyo ni binti yangu. Na usicheze na yeye. Anaitwa Neha. Usicheze na yeye ako na boyfriend. Na boyfriend yake ni pilot. So usicheze na yeye. Huyo naye ni bibi yangu. Huyo naye ni kipi yangu bado. Niko na familia mzima. Usiwahi cheza na Neha. Usiwahi cheza na bibi yangu. Bali na hivyo. Kuna guka mwingine anakaaga hapa ndio huyo anaitwa Brahmanathan. Ni mwizi. Ati mwizi. Ni mwizi juu alenda ameshaiba perfume yangu. Anaibaga tu vitu hatuwezi msaidia. Na sio mara ya kwanza kujaribu wizi. Mara ya kwanza alijaribu kuiba, akapigwa na watu. Alikuwa amebebwa na pikipiki. Alikuwa amebebwa na pikipiki namna hiyo, akajaribu kupora chain ya gold. Akaanguka. Kuanguka akapigwa na wanawake. Bora sio kuiba, nilikuwa naiba. Ni mkono imeende kashikilia, kushikilia. Haya, akasamehewa. Mara ya pili akakuja kuiba mtu wa karate. Kenda bag. Weka bag chini. Na utoe kila kitu yenye iko hapo. Sasa hiyo alikuwa na kisu. Kumbe jamani wa karate alitoa dragon. Kuja nini? Kamu jo. Hii ni ya viazi. Pole mukarate. Kutoka siku hiyo hajaifauru wizi tena. Sasa anakaaga huku. Anebaa tu vitu tudogo, bairo, karamu hivi. Hiyo ndio inakuaga wizi wake. Otherwise hawa wote ni watoto wangu. Na huyu ni bibi yangu. Na huyo ni anko yangu lakini ni mwizi. Sasa jamaa wetu akafahamishwa venye huku nyumbani kuna kaa. Punde sipunde MS na Raya kumbe pia ni mwana polisi. Alishika gaidi badala ampeleke kwa cell akampitisha hapa basi bila shaka pale kwa nani? Kwa ACP wa Raizi. Mr. Sidhu anaona akamletea basi Sidhu. Tawaya. Na sababu kubwa ya kupita hara zenye wizi ni kwa sababu MS na Raya na bibi yake Sidhu ni brother na sister. Unaona? Kwa hivyo wao ni mashemeji. MS na Raya wakiwa na Sidhu hapa basi bila shaka pale ni mashemeji. Sasa alikuja kadai huyu gaidi amejaribu kuhojiwa. Amejaribu kufanyiwa kila kitu. Ili aseme pahali wameficha bangi. Lakini amekataa kusema. Amekataa kusema kabisa. Amefanyiwa kila kitu. Sasa jamaa wetu alichukua karamu. Kuchukua karamu, akadunga jamaa mikono, wewe ndiye usemi chochote, si ndio Guy, wacha nini waambie. Wacha nini waambie pari nimeficha bagi. Bagi nilichukua nikaenda nikachimba shimo kwangu kwa nyumba, nikaiweka hapo. Ukienda kwangu kwa nyumba mtapata hizo bagi. We, hebu leta maji nikunywe. Hivi ndivyo tukaa na wewe hapa, huyo ni mtu umeduga mikono namna hiyo Sitaki ukae karibu na watu. Weka kalitaftua madem ukae na wao. Ebu tuchomokiara zenyewe hizo basi tukuje kupata kamanzi kengine. Manzi na ambaye anakuwaga na shida mingi zaidi. Huyu manzi
Hapa basi bila shaka pale kuna shida mingi sana tena zaidi, kisha na maana mamake aliweza kuiaga dunia, na kisha baada ya mamake kuiaga dunia, hapa basi bila shaka pale babake akaoa bibi mwingine. Sasa huyu manza na kuwaga hapa basi bila shaka pale na shida mingi zaidi, jina lake ni Madhu. Madhu anakuaga na shida mingi sana kwa sababu mamake wa kambo hapa basi bila shaka pale hampendi. Kwa hivyo anakuaga na shida sana tena zaidi. Mamake wa kambo hampendi. Kwa hivyo Madhu alichukuliwa aweze kupelekwa hapa basi bila shaka pale kwa college. Unaona? Ni wakati anaenda kwa college Madhu. Anafikisha kwa hapa. Kumbe jamaa wetu wa kitambaa tambaa alimuona Madhu. Na wakati alimuona Madhu, Aru Ajun akatoka na wazimu. Wako hapa basi na Brahma nadhani. Brahma nadhani bado anatafuta kitu ambacho anaweza iba. Juu yeye ni mwizi wa tu vitu ovyo ovyo. Brahma nadhani ni mwizi, wa tu vitu ovyo ovyo, yani tu vitu tudogo tudogo. Unaona? Ah baba raia yani ununui chochote. Wacha aone manzi. Ramadhani baka anaiba juisi ya mtu akiwa ameshikilia na mkono. Chiki miguu. Chiki chero. Chiki sidungi. Chiki uso. Kagua mapua brother. Manzi ambaye ameumbwa. Akaumbika. Atorala ndeka. Vavarai. Nimeishi sijayo na mrembo kama huyu. Ah, huyu sio mrembo na ukiona wangu. Mrembo chini. Hey, huyu huyu huyu. Ah, kukaanza kunyesha. Ndio ni wakati wa msimu wa El Nino. Akadai manzi hata nyeshewa. Wewe mimi nitakuacha. Akakuja kufunikia yule manzi cheki. Inda. Ravi. Mimi naitwa Ravi. Arwajun jina lake la sinema ni Ravi. Akaanza kuangalia manzi sasa manzi anaitwa jina gani, anatafuta majina cheki. Anatafuta Madhu, akaona anaitwa Madhu. Huwezi jua venye alijua, lakini ni kiromantikali saitanikali. Manza kashindwa, huyu mtu amejua anaitwaje Madhu. Madhu? Na vile bado waka meripu ande twinkle. Kai, yani wewe huyu urembo wote ni wako. Kamwambia niko na home. Wewe hiyo ni vampire, twede twede twede, utaumwa tu, utaumwa, hii ni vampire. Ukiona manza kwa na meno moja kubwa namna hiyo, hii inaweza kuwa ni vampire. Utaumwa nani? Akaamua kupora. Akwenda kupora huyo, akapora gazeti, unaona? Alipora gazeti. Sasa kumbe aliamua kuja kupora jamaa mwingine hapa cheki, akachukua kibeti yake akawaacha gazeti. Lakini kidogo hivi anaibia nani? Ali. Ali alirudisha hapa basi ile bidhaa akamwacha gazeti yake. Kucheki, "He? Gazeti bado namna gani? Mimi ni mwizi mwingine." Kumbe naye Ali ni mwizi, amepoa hapa basi anapora watu. Ai, alala yeye. Alright. Bremona nani basi bila shaka pale akaenda kutafuta watu wa kupora. Huko naye jamaa huyo akaenda kujitetea. Mwanzo kweli kabisa hapa basi yule manze kweli ni mrembo. Kusema ukweli hapa basi bila kuficha, kamanze Kenya ya basi ni karembo, ni karaptop. Kidogo jamaa huyo akaanza kuomba kunyeshe. Kama manze si twende nikubaia chai juu kuna nyesha. Mvua ikaisha. Twende tukunywe kachai. Manze kucheka, ai. Hakuna mvua. Kuna mvua ati ndio tukunywe chai. Mvua iliisha. Si basi tutembee kidogo hivi, tutembee tembee kitambo basi ifike. Maza kamwambia basi imefika. Shit. Acha niende basi limefika. Huku niwachia namba. Na ni kweli unaitwa Madhu? Maza kukanyanga hapa akatereza. Kutereza. Jamaa huyo akaruka. Aru Ajun akaruka akamwekea manzi mgongo staili inda wewe. Check venye manzi arisikia vizuri hapa basi kudandia dandia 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 mgongo wa jamaa wetu. Asante sana maridadi. Manzi akamwambia naitwa Madhu, ushajua jina langu na venye nimelalia mgongo wangu wako hapa basi hata mimi nimejazika, hata mimi nimependa yani. Asante sana. Wae, elewa hakuna kitu manzi anasikiaga vizuri hapa basi bila shaka pale kama kulalia mgongo wa jamaa. Hilo wanaume mnakuwa na tabia baya kushida ati una shida ukipeleka kitubu. Unapeleka kitubu wapi? Eh? Ukiona dem muonyesha tu mgongo. Usimuoneshe kitu kingine. Madem wanapenda mgongo wa mwanaume. Ukiona huu ni dem na umemnoki, wacha kushida ukimwambia mambo mingi. Angalia mbele, muonyeshe mgongo.
na kama ni possible muoneshe hata mgongo iko haina shati, utaona venye atabambika. Mademu hupenda sana migongo ya wanaume, unaona hivi ndivyo kwa huenda, hivi ndivyo kunidaga watazamaji, especially kama mgongo yako iko na mifupa mingi. Jamaa wetu sasa alikuja kuadidhia watu venye ambavyo ako na dem. Na hata dem bado hajaingia ti box kabisa kabisa. Lakini yeye anaelezea venye ambavyo hapa basi bila shaka pale nini? Venye ambavyo amepata dem wa maana. Alu. Ajun. Na ile sababu yake ya kukuja haraza nyoo hizi. Sababu yake ya kuchomoka upande wa Vizag na kuingilia upande wa Hyderabad ni kuja kuwekewa kuja kuwa under police protection. Asipatikana na bintu. Hata hivyo, hapa basi bila shaka pale jamaa wetu aliendelea kujitetea kwa yule manzi. Pade lala onto. Idigo, Erwel. Akaanza kuambia manzi bwana, angalia hapa basi mimi wenye nataka maisha yangu wenye nataka ikue. Sitaki kuja kuishi maisha ya umaskini mwanzo. Alu Ajun. Anapenda sana hapa basi bila shaka pale maisha ya utajiri. Hata hivyo, manzi alianza kuingia box. Kwanza kukinyesha, anafunikia manzi stara kama hiyo. Kisha mvua inaisha. Mbona mvua imeisha? Wacha kushinda ukionyesha. Jamaa yetu bado anaendelea, ako na beshte yake fulani. Kuna beshte yake ambaye hapa basi wanacholaga plan. Kidogo hivi kwenda kusema ati waende wapi basi tena ikakuja. Sasa hapataki nafasi mzuri. Hapatagi nafasi mzuri kwa sababu lile basi linakujaga haraka haraka. Kimanza kamwambia, "Catch me if you can." Alibambika. Unaona? Elewa, ni vingumu hapa basi Manza kumwambia tu direct ati amekubali. Ni kawaida ya mamanzi hapa basi lazima ajifanye nini. Lakini Manza alikubali, amwambia, "Catch me if you can." Kwa jamaa kawa anampeleka out, anambaia manguo na kadhalika. Juu kitu kingine imefanya watu wanaume mnakosa madem ni kukua stinje. Unapata mwanaume huwezi kubaia dem yako hata chocolate. Chocolate. Na hiki tu nimechunguza sana. Kama kwanza kuna mtu ambaye anakuaga mkaziaji. Naona mtu huyu anaitagwa mseya huyu. Mimi nimefanya uchunguzi. Ile kitu ashanunulia dem kitu kubwa sana. Sana. Ni maembe. Just imagine. Utasikia huko akisema mademu ananikataa. Kuwa mtu ambaye ananunulia mademu vitu mzuri mzuri. For example, mimi juzi demu yangu nilimnunulia kanini ka fix. Na nikamwambia, chukua kaka kitu kidogo. Ukaage nako kabla sija kununulia kitu kubwa. Na sasa hiyo nimemnunulia kagari aina ya fix. Na hiyo tu nikatoke ni kitu kidogo. Imagine sasa venye nafikiria nikimnunulia kitu kubwa itakuwa ni nini. Hivi ndivyo kuwa mwanaume unafaa kuwa. Sasa jamaa wetu alinunulia mamanzi mazawadi, manguo, manini.
దీనికి ఇంత ఆలోచన ఏంటయ్యా? కూతురు మేకప్ మార్చేసి పక్కింట నవ్వెన్య మాన్సే హాపా బాసి హూయు మధు అన్న అన్న ఫన్యాగ్వ విభాయ న వజాజు వాకే సాస వాచ ఆఫికే mpaka wazazi wake walistuka. Ako smart, ako na manguo, amejaza vitu na amenunua vitu za pesa mingi zaidi, amebeba receipt. Haya, naye jamaa wetu akafika nyumbani. SP Sidhu akamwambia mimi sioni credit card yangu. Jamaa wetu akadai ni mimi nilienda nayo. Tukaenda nayo. Nini? Credit yangu kaenda nayo. Mwambia sidio. Si wewe ni nini? Wewe ni unaniwekea ulinzi. Ukaenda na credit yangu kununulia madem nazo. All right. Hebu tukuje kupata sasa kwa ile bank. Chairman anapelekwa na watu bio bio. Ni wani? Mimi hata mimi bank yangu iliibiwa. Juwale watu watu walikuwa wameweka pesa wanataka interest. Ndio watu walikuwa wanaweka pesa juu tunapatiwa 2% interest. Sasa wacha 2% interest. Mpaka zile pesa zao hakuna, ziliibiwa. Sasa chairman akamwambia pesa ziliibiwa, mnataka nifanye nini? Mnataka nifanye nini na pesa ziliibiwa? Ndio hapa ni upande wa vizag. Pesa ziliibiwa, mnataka nifanye nini? Ndio hapa polisi ndio wanafaa kuwekea banks ulinzi. Ha? Pavarai. Trying our best, sir. We are trying our best. Usiniambia abia hawa watu. Wanataka kunikula. Sasa watu wamekuja wote. Watu wakaambiwa msijari, tumefanya uchunguzi. Tumeshajua waizi ni akina nani. Kuna moja kwa jina la Bintu na wengineo. Na tunaendelea kuwatafuta, tutawakamata na tutawaweka ndani na pesa zenu zitapatikana na mtalipwa. Mwingine ndiye huyu. Hawa wote magaidi tunawatafuta. Na pesa zenu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu zitaweza kupatikana na mtaweza kurejeshiwa. Sasa chairman, mtazamaji, kwenye mwanzo wa sinema nilikuambia plan ya wizi wa zile pesa ilikuwa ya chairman na kina Bintu. Sasa kina Bintu hapa basi bila shaka pale washajulikana na they are wanted. Kwa hivyo alikuja kumwambia basi atafute Mute atafutia passport na visa wahame. Waende upande wa Dubai. Kwa hivyo Mute alipigwa simu chap, akafahamishwa lazima utafutie hawa watu passport na visa waweza kuchomoka. Mute akadai hakuna wasiwasi, ataweza kuwatafutia na atawachomoa ara za nyawaizi. Wakitisha chairman pesa, chairman akamwambia yeye hana anything. Mwanzo alipatia kazi ya robbery lakini pesa zikachomwa, kwa hivyo hana chochote. Kumbe Mathu anafanyiaga kazi. Mathu anafanyiaga kazi Mute ni yule anatengenezia magaidi passport. Kwa hivyo Methu alitumwa akuja kuleta nini, zile document, alete moja kati wa magaidi. Lakini kumbe polisi walikuwa area, wakamuona yule moja kati wa magaidi, wakamfuata. Lakini jangili akaamua kuepa. Na unaona mpaka manzi wetu hapa basi Methu alikuwa area. Jangili ni kuepa shasha. Na wana polisi walikuwa mtaa wanamfuata, hawa ndio waliweza kuiba pesa. Wana polisi wanamfuata zaidi ili waweza kutoa pesa pale zilipo, lakini majingili wanajua pesa ziliteketea. Alichukua hapa basi human shield. Ololoya yeye. Yule jangili alichukua human shield. Yaani alichukua mtoto hapa basi akajikinga na yeye, wanahabari wakaingia kwa wingi zaidi. Ripoti hizo hizo zikaanza kutangazwa moja kwa moja. Vinyo ambavyo jangili amekamata hapa basi mtoto na nadai kama wana polisi hawataenda atamuua yule mtoto. Yule jangili shasha. MS na tayari kuingilia. Serikali inakuambia tunataka kuongea na yeye, hatuna ubaya. Wakati huo huo ACP akakuingilia hapa basi bila shaka pale yule Sidhu. Sidhu alikuingilia wakiona jamaa wetu. Wacha jangili kwanza amuone Aru Ajun, akaamua kupiga simu. Aru Ajun kuona hivyo alichukua bunduki ya Sidhu, akapiga gaidi simu, akapiga gaidi risasi, akamuua kabla gaidi hajaambia mdozi wake. Wanahabari wakakuja wengi. Nani amemuua gaidi? Sidhu alistuka. Sema ni wewe umemuua. Hata nyinyi mnajionea Mimi ni super cop. Nimemuua na nini? Na bunduki ulichukua yangu? Bunduki ndio hii. Waonyeshe. Sasa hivi anatetemeka na MS na Rayana una kila kitu. Sidhu akatoa bunduki. Kama venye mmeona, gaidi kama huyo hakuna kuwega kwa sababu ni hali ya kuogoa mtoto. Suniweke maneno kwa mdomo. Wewe danganyana, si wewe ni polisi. Lazima utanganye wanahabari. Anike beard ili wakutabue mpaka upatiwe zawadi na president. Na uongee na ushujaa. Uongee na ushujaa wakutambue. Mwana polisi mwenye urengaji shabaha kabisa. Umepima gaidi ukampiga risasi ukammaliza. Sasa kama venye ambavyo mnaona, hii ni funtugi. Huyo gaidi alikuwa anajaribu kuangamiza matumaini ya mtoto. Nimepiga yeye risasi nikamaliza. Nani ya view? Nani ya view? Wewe wadanganya kabisa. Kupiga yeye risasi nikaua.
nikaogoa mtoto. Nikaogoa mtoto. Lakini si dhuku kufika nyumbani alianza kulia. Juu for the first time yeye ameua mtu. Ameua mtu. Report ndipote. Lakini bibi yake akamwambia imagine, kwa sababu ya kuokoa maisha ya mtoto unaweza itiwa zawadi na mkubwa wako. Sasa akaanza kuimagine venye anaweza itiwa zawadi, alafu bibi yake ndiye atachukua kwa sababu yeye amepatiwa mamlaka. Unaota mchana MS na Rayana yako hapa. Hello MS na Rayana Sidhu ni mashemeji. Mwanzo bibi ya Sidhu ni sistake MS na Raya. Kwa hivyo anajua kila kitu. Kita kumwambia baba rai wewe, sitakuja kukuacha. Kwanza wacha nikunywe kamnyweso hapa ni sherehekee. Amefurahia zaidi hapa basi Sidhu. Maana lakini MS na Raya akamuuliza, huyo ni mtu ulilenga risasi namna hiyo? Baba rai, si hata mimi unitengenezee jina. Lakini akadai yeye anataka hapa basi bila shaka pale kale kamanzi. Kale kamanzi kamemchizisha Alu Ajuna. Alu Ajun yeye anafikiria tu story kuhusu kale kamanzi. Alikuja kukatafuta cheki. Kuja kutafuta kale kamanzi. We, si nimesikia manzi yako hapa kuandikisha statement. Ave. Kabu amekuja na akaenda. Lakini iko kesi inaendelea. Manzi ameandikisha statement ameenda. Lakini mote jamaa wa passport na watu wake wamekataa kutoa ushahidi. Wamemsumbua sana Sidhu. Sidhu amesumbuliwa sana hapa basi bila shaka pale na hawa wana polisi. Yaani hawa magaidi. Mote anaulizwa, gaidi alikuwa anafanya nini kwake? Amekataa kuongea. Na Mote alikamatwa yeye na wafanyikazi wengine wake. Lakini wanahojiwa wamekataa kuongea. Mpaka MS na Raya wameshindwa watafanya namna gani? Namwambia chukua hii. Acha nikuoneshe venye watu wataongea. Aliwapepeta. Watu wake hapa basi Mote walipepetwa. Majangili walikuwa wanafanya nini kwenyu? Majangili walikuwa wanafanya nini kwenyu? Maidano naye. Majangili walikuwa wanafanya nini kwenyu? Hiyo ndio swali. Mote alikuja, bora mnachapa watu wangu. Lazima waseme. Magaidi walikuwa wanasema wanafanya nini kwenyu? Majangili alikuwa anafanya nini? Mimi sina ruhusa ya kusema waache kuchapwa. Pengine Sidhu mwenyewe akuje. Mimi sina mamlaka. Mtasema. Ndii. Godawa. Ni nini inaendelea hapa? Wewe ndio uko na ruhusa ya kusema waache kutadikwa, lakini lazima waseme. Soda ndai. Okay. Wewe siwaambie mwambie waache kuwatadika. Ndiye. Okay, acha niende nikule nikishiba nipate nguvu ya kuja kusema waache kutadikwa. Wapi? Sasa Mute alijam. Lakini akamwambia wana polisi, nyinyi mtakuja kujua mimi najuana na mkuu wa wana polisi wote. Idi realization. Ni vizuri kujuana na yeye. Wewe unatadika watu namna hiyo? Kabu si uende, hata wewe nitakutadika. Jangili alikuwa anafanya nini kwenyu? Jangili alikuwa anafanya nini kwenyu? Mote. Sir. Mote. Passport. Kuna endaje passport? Nikamwambia unasema passport. Na ule gaidi ulikuwa umetuma ameuawa. Na watu wangu wamekamatwa wanatadikwa kutadikwa. Chama nakaambia Bintu sio kuzuri. Tunado. Lakini Bintu akamwambia nahitaji passport. Nahitaji passport. Na kuna mtu natakaga, nilikuwa nataka basi kuua. Ingawaje alikufa kwa ajali. Roa Bintu anaamini jamaa wetu Ari Ajun alikufa kwa ajali. Naye Aru Ajun alikuja kapata picha huyu gaidi. Akaambia hapa basi, leo sasa hapa ni upande wa Hyderabad. Akaambia wana polisi, huyu mtu ndiye alifanya nitorewe upande wa Vizag. Huyu mtu ndiye alifanya nitorewe upande wa Vizag. Nikaletwa upande wa Hyderabad. Na huyu jangili ni tisho. Ndiye alifanya robbery. Na huyu jangili akajua niko uhai, ataniwinda hadi kuniua. Sasa wakati mapo jamaa wetu Aru Ajun anabonga na Sidhu, na yeye hapa basi bila shaka pale yule B2 anabonga na chairman. Sino. Na nadai hapa basi bila shaka pale yeye, nobody can stop him. Nobody can stop him. Lakini Aru Ajun akadai hata toroka tena. Alitoroka once na hata toroka tena. Hicho ni kitu ambacho hapa basi alidai live and direct. Kutoroka alitoroka mara ya kwanza, lakini this time hata toroka tena. All right. Kumbe mkuu wa polisi alipiga simu, akapigia hapa basi bila shaka pale Sidhu. Akaambia Sidhu wasijaribu kusumbua Mote tena. Sasa jamaa itakuuliza utafanya namna gani? Mkuu wa polisi ameingilia hii.
Kesi, tutafanya namna gani? Akamwambia tutatafuta evidence. Mwanzo, Mathu anafanyaga kazi kwa yule jamaa wa passport, yani kwa Mote. So, ili kujua stories zote kuhusu Mote, tutatumia Mathu. Yasunde. Tutatumia Mathu. Unaona? Juu tunahitaji passcard ya Mathu ili kuingia kwenye ofisi zake Mote. Akamweza passport tafanya namna gani? Lazima munisaidie kuingiza Mathu box. Bas. Sasa alikuja pale anapatanaga na Mathu. Mathu ndiye huyu. Wamepanga na wanapolisi. Na wanaenda kuongea kidogo hivi, wanapolisi wakatengeneza artificial rain. Unaona mifereji kawekwa stare kama yukaanza kunyesha. Ili manza kuja pale jamaa wetu alipo. Unaona hiyo ni artificial rain. Kisha manza kaambiwa kuna baridi, kunywa chai. Cheers. Manza kuja kasema mvua ikaisha. Kaambiwa sijali, leo tuko na wewe. Manza kadai basi kwa karibu kukuja, kumbe wanapolisi walisimamisha basi. Ili jamaa wetu apate nafasi ya kujitetea kwa manzi. All right. Okay. Kuingia kwa basi lazima wapatiane sababu ya kuingia kwa basi. Kwaso. Okay, kila mtu avunge mshipi. Arabu iko program ya serikali ya kufunza watu venye ambavyo unaweza deal na magaidi. For example, huyu kama ako na kombora, mnaweza fanya kitu gani? Anitishwe. Kama mimi ni gaidi niseme toeni simu zenyu zote, wakampiga na simu. We goja. Hii ni program ya serikali. Hapana piga avisa na simu. Tunawaonyesha venye mnaweza fanya in case umekuja terrorist. In case terrorist azeme nataka kulipua hii gari. Tuseme nataka kulipua na kibiriti. Mnaweza fanya nini? Hiyo ni kibiriti. Na hii ni kisu. Kama ni nyinyi mnaweza fanya kitu gani? Huyo akachukua shoka akampiga. Sasa unaona ujinga? Eh? We, matenda chere. Moto unapima namna hiyo. Sio kukupiga mtu uso. Anaweza angusha mwake petroli gari lipuke. Wena kabisa matende chere. Kipote. Nini kisema mvua inyesha inanyesha. Kumbe jamaa yetu, kuna kama microchip amevalia kwa masikio. Akiongea wanapolisi wanasikia. Eh, tufanya nini ingine sasa? Okay. Kisha dereva kaambua sikiza, kuna mwanapolisi mwenzetu. Ako pale mbele. Hana uniform. Ukifika hapo usimame. Utamjua atakuwa na dem. Ukifika hapo usimame hata kabla haja kusimamisha. Na akikwambia uende, uende. Akisema usimame, usimame. Sasa ilu walikuwa wanafanya hivi yote ili jamaa wetu apate nafasi ya kujitetea kwa manzi. Mwanzo kupata kwa kuingia kwa ofisi za Mote wanahitaji huyu manzi. Sasa manzi alichomoka. Manzi kaambiwa sijari. Leo hii mimi nafanya magic. Nikisema basi ikuje inakuja. Ya basi ikuje. Manzi kaambiwa fungua macho. Basi enda, basi kaenda. Manza kaambiwa make another wish. Manza kadai I wish tunaweza enda na pikipiki. Sasa akimeka wish au anatafuta pikipiki haraka haraka. As long as Manza ame make a wish, lazima chenye ame wish hapa basi kiweze kukuja mbio mbio. Na hawa na polisi wanasikia kila kitu ambacho jamaa wetu anabonga na Manzi. Pikipiki. We. Hapa kuna jamaa wa pikipiki. Chap chap. Leso. Kumbe alisikia jamaa akisema, "Guy, unajua mimi sina driving license. So, nataka ipikipiki kae hapa, nitakuja kuichukua. Naendeshaga usiku kwa sababu sinaga driving license." Nani na? Haya, kumbe wanapolisi walisikia. John. Kijana? Eh? Unaendesha pikipiki bila driving license, eh? Iko barua ya kununua hii? Hii kuonesha umenunua lakini hauna driving license, ndio? Okay. Hii pikipiki tumehukumia kukatakata into pieces. Kama sio hivi ufanye venye nitakwambia. Sikia. Uchukue hii pikipiki. Uperekea kijana fulani amesimama pale wakiwa na team. Ukiperekea huyo kijana pikipiki, kesho ukuje uichukue ama tukuweke ndani. Manza kumeka wish ati pikipiki inaweza kuja, pikipiki kakuja na akapatiwa funguo. Manza hajai feel in love namna hiyo, hajawahi feel fall in love namna hiyo. Manza ana make a wish, chochote ambacho ana make a wish ina happen. Manza akasema I wish kusinyeshe tena. Bas, ni sawa. Manza kaambua kutanyesha tena. Kai, wewe ni mtoa. All right. Hiyo ndio ni kwa plan hapa basi ya wanapolisi. Jamaa wetu amewin Manze. Jamaa wetu amemwin Manze kabisa. Lakini ile wala ndiye nataka amwin na aweze kupata ile passcard
ya manzi ili kuweza kufaulu kuingia kwa maofisi zake. Mote mote ni ule jamaa kutengeneza ma passport. Check maneno. Hey, baby, I'm a baby, I'm a star. Ida kadi yenye alikuwa anataka maridadi bash na nyakati za usiku usiku. Sasa wakakuingilia kutafuta kama unaweza pata information zozote kwake yule hapa. Basi bila shaka pale passport mote yule jamaa wa passport really? Walikuingilia wote pamoja MS na Raya hapa basi Brahma na Dhana hapa basi Sidhu yule RCP Sidhu na jamaa wetu Alu Ajuna. Asante sana. Nyakati zilikuwa hapa basi ni nyakati za usiku usiku. Vunja dirisha fasta fasta. Ni nyakati za usiku usiku na msimu ni wa El Nino. Mashalala. Walolo ya ye. Wali kuingidia kwa maofisi fasta fasta. Lakini kuna jambo liliweza kuwashtua. Kuna jambo na ambaro liliweza kuwashtua. Mwanzo walikuja wakapata kumetayarishwa ati Methu. Methu. Na Bintu. Wanasafiri kwenda upande wa Dubai. Kashindwa Mathu. Passport imetayarishwa, visa imetayarishwa na tikiti imetayarishwa. Ndio mwitu ar-
watu wajua unakadai, lazima Mathu hajui kama anasafirishwa. Mwanzo takulingana venye information zimetengenezwa kwenye mitambo za kompyuta. Imetengenezwa ati Mathu wanasafiri kama bibi na bwana wakuwa na bintu. Wakadai hapana. Venye tutafanya, tutaweka ma video camera. Tutaweka ma video camera kila pahali. Polisi wajae kila pahali ili tujue plani ya hawa majangili. Lazima tujue plani ya hawa magaidi. Sasa kwenye territory kuliwekwa makamera, design ambao hapa basi mpaka Mothe mwenyewe hakujua. Mwanzo ile operation iliweza kufanya usiku. Kisha right on time akakuingilia B2. B2 na alikuingilia design mpaka wanapolisa wakumuona. Akapatiwa passport. Akambo ili uweze kusafiri bila suspectiwa. Nimekutengenezea mpaka bibi. Nime change life history yako. Nimekutengenezea bibi. Sasa lazima ujue venye utachomwa huyu manzi ya rangi. Bindio. Venye anaweza chomolewa arazi. Alidungwa na kafaint. Kufaint. Ikasemekana apelekwe hospitalini. Sasa wafanye kazi. Wanadhani apelekwe hospitalini. Kumbe alifaint. Lakini wanataka wamsafirishe. Ili jangiri apate nafasi mzuri ya kuepa. Chap chap. Mothe akasema huyu manzi amefaint. Anafaa kupelekwa hospitalini. Kwa hivyo apelekwe hospitalini. Ili wafanye kazi wengine. Wasijue ni nini ambacho kinaendelea. Lakini plani ya Mothe. Wakuwa na bintu. Yule chairman. Alright. Manzi akabwa. Wapolisi na kitu anuka. Kuja delivery boy akaweka piki kashini piki imekaa sana hapo delivery boy hiyo kwa president fake kumaanisha jingine labda si brasha kapa ndio kuingilia kwa delivery boy tukaro tumeitwa kambi mwana polisi nyenye bana tumbi ni kutoka kambi ufika basi ai gaidi wameshachomoka kwa ofisi yake basi Mothe wise bitu ako wapi Mathu? He's a delivery boy. Chomoka basi na kumbe no arishawa na kisha mai hapa basi huyu anajigiri. Ni wakati please jua kiwa tweet. Kama review kawaida. Right. Sasa tu ngine mpaka na chomoka basi karibu muache Sidhu. Sidhu na yana. Chomoka kama fuata ngine zo nafasi kwa wande. Lakini jangiri fika hapa. Mwambia basi Mothe lazima uwe hapa tutahidi tena na kila chenye tunahitaji kutoka kuko hivyo wewe utabakia sisi mbuza mimi prangu na hata kama naenda na jesu kutahenda ya wewe umepanga na muna kwa hivyo ya leo ai ni plani zingine zangu. Mothe akazishwa stare kama hiyo. Na ako kwa dinga hapa basi la wale majangili. Na telsa Barka Chitanga airport kana sir. Jamaa yetu akada huyo gaidi aweza kaenda kwa airport. Control room venye tutafanya ni madinga zote zenye zimetoka hapa basi kwa lile kampuni la passport. Hizo madinga zote ziweze kufuatwa. Hivyo ndivyo ambavyo tutaweza kufanya. Ampedha. Wafuatwe. Mwanzo Arua Juna ni mwambie mwana polisi sikiza. Huu jangili sio mjinga. Anajua obvious tutamfuata. Kwa hivyo aweza kaenda kwa airport sai. Na njia ni mbili. Moja kwenda kwa airport, yani hawezi kaenda kwa airport sai. Na njia ni mbili. Ya kwenda kwa airport na ya kutoka. Kwa hivyo kama haendi anatoka. Unaona? Bash. Jamaa wetu amesense gaidi hawezi akaenda passport. Hawezi akaenda yani kwa airport saa hii. Hawezi akasafiri kwenda upande wa Dubai saa hii. Wa! Alifuata majangili. Mwanzo namba zote za magaidi. Waambia tu namba plate za madinga zote za magaidi. Lakini jangili alishindwa. Nani huyu anaweza jua plan zangu namna hiyo? Mwanzo sasa jamaa wetu wanawafuata magaidi bumper to bumper. Wanafuata wala majangili shasha. Na wanafuata, wanawafuata hapa rasha kaparo kipenda bumper to bumper shasha. Cheki maneno. Fikiru zopko. Juice bari. Na itabidi wachunge. Mwanzo wale majangili hapa basi wamejihamu. Itabidi wachunge sana tena zaidi. Itabidi wachunge sana sana tena zaidi. Mwanzo wale majangili wamejihamu. Wale majangili wamejihamu kwa mabunduki na kadhalika. Walelelelelelelele alijua. Yes, kandeli ile la polisi. Sasa dinga la kwanza na majangili check venye lilifanywa. Dinga la kwanza na majangili. Wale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  nikasukumiwa cheki. Wa! Sidhundi ya
hamini. Kisha rekapata upande wa revasha, likainuniwa moja kati ya zile dinga za kimajingiri shasha. Unajaribu kupiga marasasi lakini jamaa yetu anajikinga na lile lile dinga lao. Anajikinga na lile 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 dinga lao shasha. Cheko maneno. Ala! Washona na kisha likishwa sota. Bubu ya hawa mini. Dinga lao rakuza nilo ilo. Lipanyishwa kota ya mbu. Gini waende kukiria. Gini wafuasha. Yangili wengine. Walikuwa na zaidi. Kuna wasa sabampa ingala na roini shisha anza kumpuria hapa basi wakuwa mewakisha gari wakirivash kumia rivash kisha wanaumeria lakini kuchiji chambulile gumu za tinga krisha kwenye stara kamu likapia si sota ala buto wada bubu to wada bubu jamaa mekuja muno muno majingili wale wengine na wondi yawa unahepa unahepa unaenda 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 wapi. Kwanza kacheki akaona wewe bintu wewe utaniinamishia. Alikuja kapita juu ya moja kati ya zile dinga za magaidi. Akavuka kwa lile building upande mwingine. Hii ni kutafuta shortcut sasa. Akapita kwa building la watu. Mwanzo chenye kimemtia wazimu sana usije kasawa mtazamaji ni kwamba anakuita Mathu yako kwa lile dinga la yule jangili. Hapo sasa nipo jangili amefanya makosa. Ameguza pale pabaya. Sidhu hamini yale mambo ambayo unajionea this time around. Lamba barabara ishi stara kama hiyo shisha. Na kisha kutumoka bunduki okabamano okabawe. Akakamata lile bunduki ishi kama hiyo shisha. Majangili hawaamini. Wacha amuone lani. Wewe mwenye kifu bradhangu kwa uhai. You will my brother Alu Ajuna. Bini hakuwa mkua Ajuna. Wewe sana nani? He? Irogo he? Unakani? Nani? Masha mshere ni nani unakuta nani? Uwendeni na Kimemia mumemia. Wishtarayo. Washala. Majitia. Alipanda manze. Weka bunduki chini. Ama nimaliza huyu manze. Weka bunduki chini. Mundi. Ama nitamaliza huyu manzi. Sita waisa hao venyo uweza kumia bradhangu. Sita venyo uweza kumia bradhangu. Sita waisa hao. Lakini Aru Ajuna limuambia hapa basi na mimi sita waijificha tena. If you are looking for revenge, you are welcome. Bradhangu. Narifa wawa. Arijaribu chama. Arijaribu kuweza na arifa. Wewe na wewe umefanya kosa. Mbaya mpenda zaidi. Ona gari one big mistake. Kosa nimefanya makubwa tena zaidi. Kenyera ambaye ninapenda that is making a very big mistake. If you nikufanya moja kubidi. Hivyo basi kara uja pig sasi. Tawawa akasema okay, nitaweka bunduki chini lakini siwezi. Never. Wacha tuone mimi na wewe nani anaweza piga marasasi. Manza kamwambia sikiza, huyu jamaa ako na spidi ya bunduki kukuliko. Na tunahitaji kuhepa. Kwa hivyo piga lile dinga liko nyuma yao. Marasasi stara kama hiyo. Kisha tupate nafasi ya kuhepa. Dinga linapigwa risasi. Kisha akarusha manze. Cheki, rusha manze stara kama. Hii ni plan sasa kupata nafasi ya kuhepa. Manze kurushwa, jamaa wetu akakuja kuokoa manze. Wakati jamaa wetu Alu Ajun anakuwa kwa manze, hapa basi naye jengi kaingia kwa gari. Ingia kwa gari. Yeye plus manze wake bu wakati nafasi ya kuhepa. Naona? Captain move. Jamaa kuja kumuokoa manze. Hapa basi kapa tu. Wakati basi brush
nafasi ya kukoma wetu kwa yumanza. Check mano. Wewe. Kauwa radhangu. Na kumbe uko uhai. Sasa hata hakuna pari ninaenda. Hakuna pari ninaenda. I will deal with you accordingly. And simultaneously. Hatimaye hapa basi Mote aliweza kupata kukamatwa sasa tena na wanapolisi. Aweza kuelezea ni nini walikuwa wanafanya. Sasa kumbe ACP kuchomoka upande wa Vizaga alikuingilia. Wacha sasa sidhu. Na ukumkumbuke hapa basi takapara huyu ACP. Tuma akuja sidhu ili awekewa ulinzi na sidhu. Unaona? Sasa amekuingilia upande kuchomoka upande wa Vizaga. Amekuingilia hapa bila shaka pande roba shisha. Ana. Akaja lazima tukue. Atimhamishe. Munipeleke wapi? Jamaa shajua niko uhai. Sihami tena. Umefanya nifanya mambo mingi sana, nikajifanya nimekufa. Nimejulikana niko uhai. Nikawacha wazazi wangu upande wa Vizag, nikakuja huku sehemu fulani upande wa Hyderabad. Mwanzo kwao hapa kwanza ilikuwa ni upande wa Vizag. Jamaa wetu alihepa ari hama upande wa Vizaga akakuja upande wa Sabra cha kapara wa Hyderabad kuepa hao magaidi. Sasa alimwambia Neva, nilihama kwetu nikakuja kujificha tena, unitoe hapa unipeleke pahali nyingine, nishajifanya baka nimekufa kwa sababu ya kuogopa mtu. Hata wewe manze umeuka mno, kwani huyo mtu ako na nyama ama ni chuma? Bakisha kidogo hivi kumuua. Kwa hivyo si happy. Ni mimi na yeye. Alikuja kapata sasa Mute. Naweza nioje kesho. Ati kesho unahojua na nani kesho? Alichukuliwa mbio mbio. Vizaga alikuwa hapa basi alichukuliwa mbio mbio. Mute alichukuliwa mbio mbio. Akawekwa hapo. Maximum wewe mkubwa alisema huyu jamaa sio asifanywe kitu. Mimi sio polisi. Wewe huyo jamaa mwenye anakufanyia hivi sio polisi, na sasa hatuwezi tukamzuia afanye chenye anataka. Hii polisi lipad wakati huo huo nare naye sasa madhu alipata habari kwamba jamaa wetu alichukua kadi yake akaenda kwao akaweka ma video camera kwa hospitali. Naye maradhan alipata kakitu, anaona kakienda tu, kumbe akifinya kuna mtu anapiga shock. Anadhani ni ka video game. Sasa kuna jamaa anapigwa huko. Hoja hapa. Oi, tari. Tari. Piga mtu huko na. Na mwiki kayati ya. Na cheki kuna mtu anapiga shoko ya yolo. Kuna mashafrika kwa hapa. Na Brahmanadhan. Na Brahmanadhan hajui. Aya. Naye manzi. Hajui kweli. Manzi ashajui. Sasa wacha sidhu akuje. Na manzi ashajua venye wana polisi walimtumia. Mhm. Ha? Sidhu aliwe kera wa kofi. Ukwa maju venye waliweza kumtumia madhu. Nini? Ni nini? Mayoro nano. Unaumwa na meno? Baada utajua nini. Sasa na jamaa wetu ari wa juu na amekuja hospitalini kumcheki manzi. Manzi venye manzi alibebwa na nini na nini aliweza kuumia. Sasa ari wa juu naye kuingia hospitalini aliwekelewa kofi na yeye. Kwanza aligongwa makofi mbili. Kuurue. Kumbe ndio mtu anaingia huko anatoka kama anaumwa na meno. Ndio. Haya, kisha wazazi wake nao wakaingia. We, ni nini mnakaa? Ni meno, igie ni muone, igie ni. Jangili na yeye ndio huyo. Alisema akona plan tatu. Akona plan tatu. Tu. Akambia jangiri. Plan kwanza. Kufamilia. Yakina Arjun.
kumuua Aru Ajun. Ya tatu kutoroka. Kutoka hapa na kwenda kabisa. Ni nuku la chambala. Hizo nizo plani zangu. Mood. As long as Aru Ajun ako uhai na aliwa bradhangu. Plani ni ngapi? Ni tatu mkubwa bas. Na wakaanza plan. Wakaanza plan venye wataweza kutekeleza hapa basi hizo mipango zao tatu. Na hatimaye basi ikawa ndivyo hivyo, watu walikuja kuboeka, jamaa wetu anashindwa utafanya namna gani? Sasa check na Ibrahim Ramadan akaiba kamnywesa, akaiba wine na njugu. Aya. Kwani pombe imeisha ikaisha baka chupa? Baba Ibrahim. Ibrahim Ramadan amechukua. MS na raya yako hapa. Wewe rudisha hizo njugu na wine. Umejuaje? Hakuna mtu mwingine anakuaga mwizi kama yeye. Yeye ndiye amefanya kupora. Akarudisha. Njugu. Sikishwa. Na jamaa wetu alikuwa ulinzi, alikataa kuhamia. Mwanzo ACP kuchomoka upande wa Vizaga, alikuwa anataka kumhamisha, lakini jamaa wetu alikataa kuhamishwa. Akasema na yeye ako na plan tatu. Aru Ajun alidai ako na plan tatu. Mama, ya kwanza atoe babake na mamake upande wa Vizaga awarete upande wa Hyderabad. Number 2, ya pili Madhu arudishe uhusiano wake mzuri na Mathu. Number 3, ya tatu amuue Bintu. Abi tu gani sampadanguru gara chale rite jahat na Bintu lazima akufe. Sasa rono wewe general, hizo ndizo plani zangu na zinaanza sasa hivi. Fine. Kwa sababu Bintu anaweza enda kuvamia wazazi wangu. Mommy daddy, mommy and daddy lazima warudi, walazima ni watoe pande wa Vizaga. Kwa hivyo alipigia babake mawashiriano na kumwambia dadi, mami, nataka mchomo kwa pande wa Vizaga na muweze kukuja huku pande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa Hyderabad. Mwanzo the more huko hapa basi mnakaa upande wa Vizaga, maisha yenu inaweza kuwa hatarini. Mbele kuna maadui fulani ambao hapa basi bila shaka pale already niko na wao. Kwa wakati ambapo basi walichomoka nao magaidi ni wakati unakuja kuwatafuta, unaona? Lakini magaidi walifika kwa tureta. Magaidi kufika wameshahepa. Njema wameenda kuchukua gari la moshi. Dabunoro ganun. Lakini jamaa wetu alipigia wazazi wake simu akawaambia namna gani? Wametoka hapa wameenda kuchukua gari la moshi. Mimi na chukuntu inkloki walipata. Wakuwa na mabag. Jamaa wetu akachange plan, mwanzo ali suspect. Akaambia babake na mamake mtumie gari, msiende kwa railway station. Hapana. Tumieni hiyo nisa hiyo taksi mkuje nayo hata kama mtakuja siku tatu kwa usalama wenu. Naona hiyo ni plan. Mwanzo magaidi walienda kwa railway station wakajaribu kutafuta hapa basi bila shaka pale wazazi wake jamaa wetu Aru Ajun wakawatafuta wakawatafuta wakajaribu kutafuta hapa basi kwa gari zote za moshi lakini hawakuwapata. Kisha na maana wao walitumia hapa basi taksi. Hiyo ni plan yake Aru Ajun. Akaambiwa basi sasa nedo kamua huyu Bintu. Taru umeambia wazazi wako wakuje. Sasa Bintu auawe mmoja. Popupe tumetonao. Yara. Sidhu. Bintu. Sidhu akamwambia yenyewe sasa aende uwe huyo Bintu. Akamwambia kuna kitu umesahau. Plan number 2. Mathu. Aling Madhu. Mathu lazima tupendane. Hiyo ndio plan number 2. Sasa alikuja kutafuta Mathu. Alitumia Mathu vibaya. Sasa ni atafute namna haba si ya kuapologize. Kuja akapata Mathu haba si kwa coffee. Coffee canteen. Anakunywa cappuccino. All right. How are you, sweetheart? Yes. Sweetheart, wa nani? Sene. Wacha nikuambie. Mapenzi ni watu wawili. Mapenzi ni watu wawili, unitumia namna hiyo. Unalitumia kama maigoya. Wacha maigoya, hata nikikutumia kama dhafai. Wewe unajua dhafai ni nini? Wewe wacha kwani ni watu unaambia. Wacha watu wajue venye ulinifanyia. Kama watu watajua, wacha wajue. Hata ni watu unaambia, sio wewe unaambia. Okay, kama unataka kuambia watu, wewe huyu kuna kitu unataka kuambia. Okay, abia, waambie. Tunataka kuogea na nguvu watu wasikie. Abia huyu. Hala? Nema. Unaona huyu? Imagine ati ni my lover lover. Alafu, ananitumia vibaya. Sasa, wacha ni kuabia buda. Ude mi nampenda sana. Lakini kuna vile tumekosana. Wee, ebu ogea ni mabu ya nyo. Apana. Imagine.
just imagine. Alafu uimagine hiyo imagination. Ah, baba, manze mnanisubua. Manze mnanisubua. Bora mnanisubua hivi. Eh? Bora nisubua hivi. Eh? Wewe unaitwa nani? Kwa majina yangu mimi naitwa mimi naitagwa John. John wa Wakiogo. Hivyo ndio naitagwa. Na kila kitu yenye mmeongea, mimi sijasikia chochote. Eh? Mmeongea ndio na muendelea kuongea, lakini mimi najua sio mimi mnaabia. Mjiogereshe, hata mimi niko na mashida zangu. Kwa hivyo msote mashida zenyu. Hey, madu, madu, madu. Wait, sweetheart, sweetheart. Hey, madu. Watu wanakosanaga na wanaongea. Wacha nikuambie ukweli. Nimefaa. Unawezaje nifanyie mambo kama hiyo? Invite. Najua ulinidanganya mvua, ukaninyang'anya, ukanidanganya mambo ya kila kitu. Punde sipuni yule jamaa anamletaga pikipiki alikuja. Wewe hii pikipiki niliambiwa nikikuona na kupatia ama polisi waninyang'anye. Si wewe mnafanya kazi na polisi, nakumbuka ile siku ile mlilazimisha. Oh wewe ulilazimisha niletee pikipiki. Eh bwana, nikaabuni tanyang'anywa hii pikipiki. Unafikiria kulikuwa kubaya aje? Sasa naonaga huyu jamaa anampatia pikipiki mara moja. Oh. Hey, madam. Hiyo pia ilikuwa uongo. Ulikuwa unaniambia ati ni make a wish. Sikiza my dear. Sikiza my dear. Madhu, ninakupenda, wacha kunifanya madharau. Okay, unajifanyaga unafanya mvua inyeshe. Saa hii ambia mvua inyeshe. Ambia mvua inyeshe kama venye uliambia last time. Okay. Sio mimi mvua ilinyesha. Nataka uniambie ukweli. Nyeshesha mvua. Kama ambia nilikuwa ni uongo. Nilikuwa nafikiri ati niko na jamaa nabii. Nikamwambia nilikuja nikapata kina mama wakichota maji, nikachukua nini? Tukachukua ile maji, tukaanza kufanya mvua inyeshe namna hiyo. Hivyo hiyo ilikuwa ni plan yetu. Na tulikuwa tunachora na polisi. Ulinidanganya. Bona ulinidanganya wewe? Alimwambia mambo yote yenye aliweza kufanya. Unaona? Jamaa wetu ni hatari baka kupora. Na kupata na jacket na poro namna hiyo. Alala ya ye. Hata hivyo, alimwambia Mathu kila kitu chenye aliweza kufanya. Hapa basi bila shaka pale kuhusu mvua, kuhusu polisi, kuhusu kusimamisha basi na kadhalika. Kwa sasa itakuwa ni ngumu sana hapa basi kwa Mathu kumwamini. Mwanzo huu jamaa alielezea kila kitu na plan zote na michoro zote zenye aliweza kuchora ili kujishindia hapa basi Mathu. Lakini hii yote ni katika harakati basi ya kuomba msamaha. Mwanino. Police bandi siren la, ambulance gadi horn la, loud speaker dominga vade tala yedi gola. Prema pund me da karo petti, gunga anch ke madaro katti. Ishta mochne tu dhanne, yagrai yake ala ila. Vase vase nannu horasi ali bokke. Vase vase nannu paresi bari bokke. Hey, vase vase kini horasi ali bokke. Kontane, nuvu out to one day, umpire pai ne kakshe kadatane.
సమైక్యులు ఉండే కోటి మందిని నేనే నువ్వు ఏడి పెంచిన నిన్ను నవ్వించే ఏకైక జోకర్ నే మందు ఉందే హార్ట్ ఫెయిల్ కే మందు ఉందే లవ్ ఫెయిల్ కే పండులా ఉన్నో నీ పేషెంట్ లావా చెయ్యకే వసే వసే నన్ను చింపేసి పారబోయ్కే Manza alikuja kukuingilia nyumbani na jamaa wetu bado anamfuata. Mathu, Mathu alikuweza kukuingilia nyumbani hapa basi Mathu aweza kukuingilia nyumbani kapata babake na mamake wa kambo. Huaga pia wanataka sana aweze kuolewa mwanzo. Zaidi kwanza mamake wa kambo hampendi hata kidogo. Mamake wa kambo hampendi hapa basi bila shaka pare hata kidogo. Na jamaa Aru Ajun haya yote basi bila shaka pare. Aru Ajun anajua haya yote. Ndugu, 9190. Kwa nini unafuatafuata msichana wetu? Kumbe mamake anamuoneaga wivu. Mamake hapa basi wakambo anamuoneaga wivu. Wakati aliona jamaa wetu venyako mzuri, hapa basi akaanza kutoa fujo. Lakini jamaa wetu aliamua kuoneshana ati yeye ni mdedri. Akachukua kale kakitu. Nika safety pin. Akaosha. Kisha akatoa bunduki. Oh, ni kuwashtua. Sasa ni kuwashtua kuonesha yeye sio mtu mzuri. Kaweka magazine. Merustoni. Hii ni fake. Kawabia siyo fake. We na wewe, patia demu yagu hii kitu. Unazaji kura hizi zote. Nona venya mekoda. Abutaki atiristi anoneshe. Alafu mamari yere kujificha. Haya! Wewe di ulikuwa nasema uwezi ukawacha buwana yako. Na umekuja kujificha hapa wakati kia bunduki. Sasa imagine, hapa ni kwa mashemeji. Na Aru Ajun anawatisha namna hiyo. Kwaambia mkicheza na huu bibi yangu. Hii kitu si ati bure bure. Mkicheza na huu bibi yangu ni kukuja mara moja. Kama wewe na kuku namna hiyo, nachukua bunduki kupiga kifua ta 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 ta. I love it. Mtu akicheza na wewe, piga si. Bende na hiyo ni onyo kwa mtu wote mwenye anachezaga na wewe. Bas, number 3. Ya kwanza alitoa wazazi, ya pili sasa ni kutafuta huyu mtu amuue. Sasa nikuja kuambia si tu, lazima tuchore plan venye tutaua huyu mtu. Tutamuua namna gani? Tunaweza mpata kutumia nani? Kutumia mote. Mote ako gerezani. Sasa walijifanya juu mote hajui Ramadhan, wakajifanya ati Ramadhan sasa ni gaidi. Ramadhan akawekwa ndani. Mimi ni story ya magaidi na passport. Haya. Kwani umeshikwa kwa makosa kidogo aje? Niende kile moru mono. Kwani umefanya nini? Kumatunya metoe. Mimi nanyanganyaga watu vichwa. Wamenishika na roli mzima ya vichwa. Napeleka vichwa China. China siku hizi hakuna wenda wazimu. Mimi naenda kuwauzia vichwa. Andukeri. Otherwise mimi ni gaidi hatari. Nadhani kunyanganya watu vichwa ni kitu. Na wanyanganyaga watu vichwa na kunyanganya kichwa na uko uhai. Kita kile moru mono ni. Mimi ni hatari sana. Kunyanganya watu vichwa ndio kazi yangu. Roli hizo. Na hapa jera mimi sikai. Akaanza sana taka kutoroka. Hii sasa mpaka mote akashtuka. Nani wanapiga kelele huko? Nani yako kosera anapiga kelele? Wewe. Baada ya kukupata na hizo roli zote za vichwa za watu. Wewe mnanijua. Munajua ile kazi mimi nafanyaga. Eh? Munataka kuninoo vizuri. Eh? Hebu nileteeni kalamu mingi, nataka kuandika hadithi yangu ya vijanisha nyang'anya watu vichwa. Nelewa hii yote ni plan. Wana polisi na Ramadhan wako pamoja. Lakini Ramadhan anataka venye ambavyo atamuenjoy mote. Mwanzo ukitaka kumpata Bintu, pengine utumie nani? Ukitaka kupata yule gaidi kwa jina la Bintu, pengine utumie nani? Utumie hapa basi. Mote. Ramadhan ati sasa ni kuchora. Bas. Akatengeneza tukaramu twingi. Kisha kaita hapa basi MS na Raya. We,
kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Nini? Right. Nilikuwa nataka kukuambia pia wewe kichwa yako ujue nitakunyang'anya. Huyu mtu bwana anacheza na mimi, kumbe alimnyang'anya funguo na akamweka tukaramu. Unaona? Akamweka tukaramu stare kama hiyo na akachukua funguo. Bas, kisha kaambia mte. We. Oi. Tukae gedhajo buda ni kuumeria ni jazz. Faster faster. Akapatiwa simu. Unaona? Akamwambia sikiza. Hii ni namba yangu ya simu. Unaweza tumia hii simu kunipigia simu anytime. Mimi nakuaga na magaidi wengi sana. Hii kazi ya kunyang'anya watu vichwa ni kazi mzuri. Ukitaka kazi unaweza nipigia simu. Wachana na passport alafu tutaongea. Sawa buda. Sawa. Weda kivi yako. Mote ameokolewa. Lakini yote ni polisi ya wanapolisi. Yaani hii yote ni plan. Hiyo yote ni plan ya wanapolisi. Kisha wakakuja kugojea kama sasa atapiga simu. Naona? Wagojea waone kama Mote atapiga simu. Kumbe wakati ule naye Mbitu alikuingilia kwa chairman. Patikia unado. Akili zake zinafikiria tu aru ajun. Sasa hata amesahau kabisa na mambo kuhusu pesa. Anafikiria tu stories za chairman. Akapata chairman. Mimi ndio ratibu. Hata mnataka nini hapa kwa gu tena? Hapa. Luani ridhilio. Yemni vandi jananga. Kamwambia mtu wa passport alikamatwa na akawekwa ndani. Sasa mimi hakuna namna ambavyo naweza nikuwasaidia kisha na maana tayari mtu wa passport aliweza kukamatwa na akawekwa ndani, pesa nazo mnajua ziliweza kuteketea. Kwa hivyo mimi na nyinyi hatuna deal yoyote. Hatuna usaidiana. Hakuna namna tunaweza tukasaidiana. Na sasa hata muache kushinda mkikuja hapa kwangu. Especially wewe uko wanted. Uko wanted utafanya wana police waanze kunifuata. Ha? Huyu mtu tunaua. Ha? Mbona mnaongea na huyu bubu yako namna hii? Wewe uko wanted, mtafanya nijulikane na serikali kwa mimi ndio nilichora hii plan. So unataka mtoke muende, sitaki mambo yote kuwahusu tena. Passport, mwenye passport alikamatwa akawekwa ndani. Nyinyi mko wanted. Muache nikae maisha yangu. Funcionari. Oh. Chairman, kisu. Kisu cha moyo. Kisu cha moyo. Kuna makosa moja sana umefanya. Chairman, kuna makosa moja kubwa sana umeweza kufanya. Kuongea vibaya kuhusu mpenzi wangu ambaye ni bubu. Hiyo ndiyo makosa yenye umefanya. Na kwa hayo makosa, ninakuwa, unakufa, ninawachwa nikidil na shida zangu mimi mwenyewe. Goja, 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 usiniue, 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 kuna kitu ambacho ujui. Usiniue nikuambia kitu. Hakuna kitu unaweza niambia yenye sijui. Nini unaweza niambia ya kuokoa maisha yako? Goja, goja, nitakwambia kuhusu pesa. Pesa? Ndio, pesa. Pesa hazikuchomeka. Nilizitoa. Kisha tukachoma hapo. Usiniue. Yaani pesa uko nazo? Ndio. Akona do. Aliweka wapi? Yaani ng'ombe hii tumetaabika namna hii. Eh? Tumetaabika namna hii na kumbe pesa uliweza kuficha. Ndio, pesa niko nayo. Pesa niko nayo. Acha kuniwa. Weka kando. Lakini kwa mkosi akaiaga dunia. Oh. Kumbe uko na pesa, eh? Kumbe uko na pesa. Na machungu sasa. Bitu na machungu. Ameudhika zaidi, lakini amejua pesa hazikuteketea. Sasa niwaanze kuzitafuta sasa. Kama pesa hazikuteketea, ziko wapi? Aya, Mote, yule jamaa wa passport, alikuja kumpigia sasa chairman simu. Kumbe hakutumia ile simu, alitumia landline. Lakini jamaa wetu, aliambiwa na polisi msijari, akitumia landline, ninamusikia. Wakati nilifikiria tu anaweza tupa simu, kwa hivyo nikamweka microchip. Ida kipiga simu, nisikia kila kitu. Bas, wacha tusikie venye kunaendelea. Nen sir travel murtini. Chairman. Rail radanga. Akambua chairman amekufa. Ikkada chaala godagam. Bittu baitigalam chaala kashtam sir. Evadito maatladutunnavo telusukone. Maatladadam nerchuko murthi. Unaongea. Mote unaongea na Bittu. Bittu? Ako wapi chairman? Akambua chairman amekufa. Na kuna kitu moja najua. Wewe hakuna namna ungeweza kuepa kutoka gerezani. Wanapolisi walicheza na akili zako ili waweze kujua pahali niliko. Kwa hivyo sitaki kuongea na wewe, nataka kuongea na yule mtu ambaye najua ananisikiliza.
Aru Ajun. Habari gani? Yeah. Aru Ajun. How are you? Habari gani? Niko chinna kachapal Ravi. Najua ni wewe ulichora hii plan yote. Lakini kama venye nilikuambia, uliua brothangu. Hata ukiingia kwa shimo gani, nitakuwinda, nitakutafuta, nitakuweka uchungu. Nitahakikisha venye ambavyo nilihisi wakati uliua brothangu, umehisi vivyo hivyo. Nitawinda watu wenyu, nitawinda uwapendao, na nitahakikisha nimekutia uchungu moyoni. Hiyo ujue. As long as niko uhai, hauna bahati kijana. Lazima nikuue. Ati ni imagination ki wadilasta. Jua hivyo. Ujue hivyo. Adwa wetida kato. Okay, wacha nikatafuta huyo mtu. Leda. Unaenda kumutafuta na unasikia na kuinda nataka kukuua. Kwani yako na mikono 50? Ako na mikono miwili na mimi niko na mikono miwili. Tunawindana. Kama anaweza kuniua, hata mimi naweza nikamuua. Kwa hivyo wana polisi, msije mkawa na wasiwasi. Mwanzo ni tangamanya. Haya, jamaa wetu aliendelea kutambaa tambaa huko mtaani. Hapa basi wakuwa na Brahmanathan. Lakini anastuka mwanzo anasikia haba si familia yao imewekua wanted. Zaidi babake, mamake, harikadhalika hata mpenzi wake. Wote wamewekua wanted. Madhu ndio sawa? Alikuja kutafuta Madhu. Akaona Madhu. Na Madhu anajuaga kila kitu kuhusu huyu jamaa ni fake. Sasa ujaiona taabu. Hakuna kitu mbaya kama kuwa muongo. Mwanzo kuwa muongo, hapa basi inaonekana wewe unadanganya na kila wakati. Na kwa hivyo, Madhu, wakati moja basi Madhu alikuja akaitwa. Wakati unamuita Madhu, kumbe naye mamake ni wakati wanafika hapa wakuwa na sistake. Madhu ndio huyu. Madhu tafadhali. Leo staki mchezo, nataka ujue ninakupenda. Madhu akamwambia najua unatafutaka, unaweza tengeneza mvua ya uongo, unaweza tengeneza, unaweza simamisha basi ya uongo, unaweza letoa pikipiki ya uongo. Wewe ni muongo. Kila kitu yako ni uongo. Kucheki akaona sistake na mamake. Kai, anti, sister, daddy. Sasa Madhu akadhani hawa ni watu wa uongo wametafutwa. Amgarile. Hey, kijana yangu. Madhu akajua, oh, umeanza kama mchezo kingine. Na hii ni ukweli. Huyu anaitwa Madhu ni wazazi wangu. Wazazi wako? I mean, tafuta uongo ingine. Eh? Ha, ndi wazazi wako umewalipa nao pesa ngapi pikipiki? Wewe, hii ni ukweli. Hii sio pikipiki. Eh, wewe. Baba ya huyu. Wewe unaonekana kuwa mzee wa adabu. Mbona umenazalipo aje kuwa baba ya mtu? Eh? Na mama msana chuga. Eh, wewe na wewe mama yake. Umelipwa pesa ngapi uwe mama ya huyu kijana wewe? Manga yeye, manga yeye tika wewe kogwe, tika wewe. Hata wewe na wewe umelipwa uwe sister yake. Eh? Kwa nini unakuwa na uongo? Unawezaje tafuta wazazi wa uongo? We, hii ni ukweli. Madhu tafadhali, please. Musachana. Nasikiaga hapo upande wa Hyderabad, watu wanakuraga bagi. Lakini, kama bagi imewafikisha hapo, huu ni bibi yangu, na huu ni mtoto wangu. Na huyu ako nyuma yako ni mtoto wangu. Lakini, kama hapo ndipo bagi na mgongo wako imewafikisha, tafadhali muwe na adabu. Tumeenda. Kai, hebu kuja. Kwa nini ukweli? Sina kuira we, sina kuambia. No, no, Kai, sasa wewe Kai wazazi wako. Kai, mimi nimeenda. Wewe usijali. Wewe usijali. Nitawaambia ni bagi unavutaga na unakula mgoka. Others mimi nakupenda kama hii marege. Mapenzi yangu inatoshana namna hiyo. Na sio hivyo tu. Bali na kukupenda vikubwa namna hii. Mapenzi yangu iko baka na nyongesa. Tunakupenda ukweli. Na uamini kupenda malege. Hivyo ndivyo mapenzi yangu inatoshana, alafu niko na nyongesa. Kuonachana venye nakupenda. Nakupenda kama malege moja kubwa na nusu. Mwa! I love you. I mean it from the bottom of my heart. Ninakupenda sana Madhu. Nakupenda sana. Nakupenda kimpenzi kimoja kikubwa na tena na kangine kadogo. Zote zinakuwa hapa basi ni true love. Nakupenda. Ana. Yaani, yeye wanaume siku hizi wamekuwa finishing. Unaonesha mtu unapenda na malenge. Unampenda na malenge. Unaona? Ndio kila mtu akona deseni zake za kujitetea. Unaona? Kila mtu akona deseni za kujitetea. Uja mawitu na malenge. Alright.
sawa sawa bichi. Ki mundo beggar, aadundi ki chillula nikker, aadi ganti ki nero choker laga kanipistunnane. Nu melkoni balkani thodani dukete. Tisetao prema daana tisetao. Chesetao pelli pandaga chesetao. Tisetao prema daana tisetao. Chesetao pelli pandaga chesetao. Cappuccino ki adi famous Nuragalu kakke coffee cups Tequila yoni chilli lips Table kinda chellu chesta yento romance Oi kappi thani visu Yada video naku telsu Jappalu dachani sleeve lesu Mokalu dachani nengis gazu Akali nindine neju bulto yento nesansu Hey atta kade chitti nako naughty thotte thakti అందరి ముందర పట్టి నీకు ఫ్రెంచ్ ముద్దే పెట్టి